kifo cha mzee Ahmadi Abdalla Ismail kilichotokea juzi katika hospitali ya taifa Muhimbili kimezua taharuki kubwa jana baada ya ndugu jamaa na marafiki walipofika hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kufata maiti. Ndugu hao walipofika katika kitengo cha kuhifadhia maiti mochware wakihitaji kupata maiti yao kwa ajili ya kwenda kuhifadhi. Wafanyakazi wa hospitali hiyo wanaohudumia kitengo cha kuhifadhi maiti walidai wametafuta maiti hiyo bila mafanikio na kwamba marehemu huyo alikuwa haonekani. Ndugu hao wamefika hospitali ya Muhimbili kuanzia saa 1 asubuhi mpaka alipofika saa 6 mchana, ambapo waandishi wa habari mbalimbali waliokuwepo hapo wakiwemo Wangwenja TV waliamua kufanya mahojiano na wafanyakazi katika kitengo hicho, ambapo pia walihitaji kumuona afisa habari wa hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kupata maelezo zaidi juu ya kupotea kwa maiti hiyo. Hata hivyo, mara baada ya waandishi wa habari kuanza kufanya mahojiano na wafanyakazi hao, ambapo pia walikataa kutaja majina yao, ndipo waandishi walipoamua kutaka kwenda kwa afisa wa habari, ambapo wafanyakazi hao punde wakatoweka katika eneo hilo na kurejea na kudai kwamba maiti hiyo wameiona. Hapa mtoto wa marehemu Juma Mtanda anaeleza zaidi jinsi kilivyotokea kifo cha baba yake na hata kupatikana kwa taharuki hiyo. Naam, nimeondokewa na mzee wangu ambaye kwa siku ya jana kwa mkia leo kwenye majira ya saa 8 hivi usiku ameaga dunia. Na nilipata taarifa za ugonjwa wa mzee nikiwa Morogoro tangia juzi. Na juzi hiyo nilifika Dar es Salaam na nikaonana naye, tukakaa kikao mimi na baba mdogo, na baada ya hapo tukakubaliana kwamba mzee anatakiwa arejeshwe Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa vipimo ili iweze kujulikana ni tatizo gani ambalo linamsumbua. Na kwa siku ya jana tukalazimika tukaenda Muhimbili, tukaonana katika kile kitengo cha kupokea wagonjwa, lakini tulivyoelezwa kwamba nia yetu ni kwamba kuja kuomba appointment kwa ajili ya kufanyiwa vipimo mzee wetu, tuliambiwa kwamba appointment inaweza ikapatikana baada ya miezi 6. Lakini wakatoa ushauri kwamba mnaweza mkaenda kwenye kitengo cha dharura na mgonjwa akapokelewa na akapatiwa huduma kama kawaida. Kweli, na ilipofika majira ya kwenye saa 1 hivi tukamtoa mzee Tabata Segelea hadi Muhimbili, na fito ilifika kule kama kwenye saa 3 kasoro hivi. Alihudumiwa vizuri pale kitengo cha dharura kama kuwekewa drip 5 hivi, na baada hapo akapelekwa Kibasila wodi namba 13. Lakini baada ya muda mfupi, baada ya kufika kwenye kitanda tu, mimi nilirudi kwa lengo la kwenda kuwasiliana na baba mdogo ambaye nilimwacha maeneo ya sehemu ya mapokezi. Tulivyorejea tena kwenye wodi ile Kibasila, tulikuta mzee tayari amesha fariki dunia, na daktari ambaye alikuwepo pale alitupa pole, lakini baadaye akasema kwa sababu mko wanaume tupu haina haja ya kuficha, najua nyinyi ni wanaume na haya ni changamoto ambazo zinatokea sisi binadamu, kwa hiyo mzee hatuko naye. Baada hapo tukaenda tukashuhudia ule mwili, tukapewa go ahead ya kuweza kurudi nyumbani, lakini kutokana na muda ambao ulikuwa ni saa 8 ya usiku hatukuweza kurudi. Tukalazimika tubaki maeneo ya hospitalini mpaka kulivyokucha na taratibu zingine ziweze kuchukuliwa. Lakini kulikuwa na tukio ambalo kidogo sijui tunaweza tukalizungumza kwa namna gani, ama ni zile tu changamoto za utendaji wa kazi kama zinavyoweza kufahamika labda na watu wengine. Ilijitokeza hali